yaju ahukomo ikombele yetu mukozi anakuja ku ihukumu dunia kila tendo lilo wazi hata lile la siri yote yatahukumiwa mbele za Mungu. Je, unajua hukumu iko mbele yetu mukozi anakuja ku ihukumu dunia kila tendo lilo wazi hata lile la siri yote yatahukumiwa mbele za Mungu. Vitabu vitafunuliwa na majina yetu yataitwa. Je, wewe unaonekana vipi katika vitabu vya hukumu ya Mungu? Kila mtu katika mizani atapimwa kwa matendo yake. Vitabu vitafunuliwa na majina yetu yataitwa. Je, wewe unaonekana vipi katika vitabu vya hukumu ya Mungu? Kila mtu katika mizani atapimwa kwa matendo yake. Yote nayo yatahukumiwa bila upendeleo, mtetezi ni Yesu. Atatenga wale wema, atawale waovu. Nawe utakuwa wapi siku ya mwisho? Mataifa yote nayo atatenga wale wema, atawale waovu. Nawe utakuwa wapi siku ya mwisho? Vitabu vitafunuliwa na majina yetu yataitwa. Je, wewe unaonekana vipi katika vitabu vya hukumu ya Mungu? Kila mtu katika mizani atapimwa kwa matendo yake. Vitabu vitafunuliwa na majina yetu yataitwa. Je, wewe unaonekana vipi katika vitabu vya hukumu ya Mungu? Kila mtu katika mizani atapimwa kwa matendo yake. Je, wewe unaonekana vipi katika vitabu vya hukumu ya Mungu? Kila mtu katika mizani atapimwa kwa matendo yake.